ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu. Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulinyesha moto na kiberiti kutoka mbinguni, vikawaangamiza wote. Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa mwana wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Hekima kamata. Peleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Injili ya Luka kinasema hizi habari kwamba kadhalika kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, watu walikuwa wakila na kunywa, watu walikuwa wakioa na kuolewa, watu walikuwa wakiuza na kununua, wakipanda na kujenga. Yalikuwa ndiyo maisha yao. Anasema pia kadhalika siku za Lutu, mpaka kiberiti na moto vinatokea. Watu walikuwa wakioa na kuolewa, walikuwa wakinunua na kuuza. Hayo ndiyo yalikuwa maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, sikiliza. Biblia haisemi walikuwa wanafanya zinaa. Haleluya. Biblia haisemi walikuwa wanaiba. Biblia haisemi walikuwa wanaroga. Inasema walikuwa wakienda kuuza biashara. Watu walikuwa wakienda kununua mahitaji. Watu walikuwa wanatafuta mchumba wa kuoa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anatafuta mke wa kuoa ama mume wa kuolewa naye. Watu walikuwa wanajenga nyumba zao. Watu walikuwa wanapanda kwenye mashamba yao. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ukiangalia walikuwa hawafanyi dhambi, ni maisha ya kawaida, lakini wakasahau kwamba yuko Mungu aliyewaumba. Wakasahau kosa ambalo mwanadamu anaweza akalifanya na likamchukiza Mungu moja kwa moja, hata kama haujaiba, hata kama haujaloga, hata kama haujazini, hata kama haujatukana. Kumsahau Mungu wako ni kosa moja kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakasahau wale watu walikuwa wanaishi maisha yao ya kawaida. Walikuwa wanapambana kwenye utafutaji wa mali wa fedha. Magari walikuwa wananunua, kujenga walikuwa wanajenga, mitaji ya biashara walikuwa wanaipambania. Walikuwa wanatafuta maisha ya kuwa na familia, maisha mazuri kabisa, lakini wakasahau ya kwamba yuko Mungu aliyewaumba. Alipotoka Nuhu akawaambia, jamani, huu ni wakati wa kujenga safina, huu ni wakati wa kwenda kanisani, huu ni wakati wa kuokoka, huu ni wakati wa kumwimbia Bwana, huu ni wakati wa kutangaza Injili, huu ni wakati wa kuingia kwenye maombi, huu ni wakati wa kuifanya kazi ya Bwana. Wao wakasema hapana, sisi tuna biashara zetu, sisi tuna maisha yetu, usituambie hiyo habari. Nuhu akaanza kutengeneza safina, Nuhu akaanza kutafuta miti ya mvinje, Nuhu akaanza kutengeneza safina. Watu wakawa wanapita wanamshangaa Nuhu, wanamcheka Nuhu, wanasema anazeeka vibaya, wanasema akili hazimtoshi, wanasema hebu angalie walokole, mbona kama wamechanganyikiwa. Lakini hawakuelewa. Biblia inasema ya kwamba mpaka Nuhu akaingia ndani ya safina, ikaja ikanyesha mvua, gharika ikawaangamiza wote. Bwana asifiwe. Na biashara zao zikaangamia, na nyumba zao wakaangamia, na watoto wao wakaangamia, na ndoa zao wakaangamia, wakafa, wakateketea, wakaenda jehanamu ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Kadhalika kwa Lutu, na kwenyewe waliambiwa, jamani, ni wakati wa ibada, jamani, ni wakati wa maombi, jamani, ni wakati wa kuimba,
Jamani, ni wakati wa kusifu. Wakasema hapana, kanisani tunapoteza muda, kanisani mambo mengi, kanisani kuna vitu ambavyo vitatupotezea muda kwenye maisha yetu. Acha tuwahi kwenye maduka yetu, acha tuwahi kwenye kazi zetu, acha tuwahi mashambani kwetu, maana huu ni wakati wa mavuno. Sasa twende tukavune. Kwa wakaondoka wakaacha. Maandiko anasema ya kwamba wakiwa wanafanya shughuli zao, wakiwa wamefungua maduka yao, wakiwa wako nyumbani kwao, Mungu akanyesha mvua ya moto na kibiriti, ikaangamiza Sodoma. Biashara zao zikaangamia, maisha yao yakaangamia. Wana wa Mungu, jioni ya leo nimekuletea habari njema za Yesu. Nimekuja kukukumbusha ya kwamba yuko Mungu aliye hai. Anahitaji umtumikie, anahitaji umwabudu, anahitaji ujitoe kwake. Wakati ulio nao sasa ni wakati kwa ajili ya Bwana, maana kesho yako hauijui. Bwana Yesu asifiwe. Utalala usiku wa leo, lakini utamkaje haujui. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasafiri, utafikaje haujui. Haleluya. Unaweza ukaenda mahali fulani, una ratiba zako zote, lakini mambo yanaweza yakabadilika. Watu wa Mungu, sikiliza. Watu wa Sodoma na Gomora walikuwa wajui kwamba mambo yanaweza wakabadilika. Watu wa kizazi cha Nuhu, wao walikuwa hawaelewi ya kwamba yanaweza yakabadilika. Lakini jioni ya leo nataka nikwambie mambo yanaweza yakabadilika. Vile ulivyojipanga, mwana wa Mungu, yanaweza yakabadilika. Itakuwaje kama hauna Yesu? Itakuwaje kama hujaokoka? Itakuwaje kama hujajisalimisha kwake? Itakuwaje wapendwa? Nyumba ulio nayo haitakusaidia. Oh, sikiliza. Fedha ulio nayo haitakusaidia. Ingekuwa fedha inasaidia, basi ingesaidia watu wa Sodoma na Gomora, lakini haikuwasaidia fedha. Wakaungua na fedha zao, wakateketea na fedha zao. Watu wa kizazi cha Nuhu, fedha haikuwasaidia, wakagarikishwa na fedha zao, wakawa ni mauti kwenye maji. Wapendwa, jioni ya leo hii ni habari njema ya Yesu. Anayejua maisha yako, anayejua kesho yako, anaujua mwisho wako. Wewe hujui chochote, na ndio maana kutangazia ya kwamba kabla mwisho ujaja, kimbia kwa Yesu mpendwa, kimbia kwa Yesu mwanamke. Hivyo ulivyo navyo havina msaada. Mume wako ana msaada, mke wako ana msaada, chochote ulicho nacho hakitakusaidia. Sikiliza nikwambie, watu leo wanaliingia mali, leo wanajivunia majumba, leo wanajivunia magari, leo wanajivunia kazi, leo wanajivunia mishahara, leo wanajivunia vyeo. Anakuambia mimi nafanya kazi mgodini. Ukifanya mgodini sasa, je, unamtishia nani na mgodini? Jinga kweli. Bwana Yesu asifiwe. Anakuambia mimi nina duka. Ukiwa na duka sasa, je, unatuambia nini? Anakuambia mimi nimeajiriwa. Ukiajiriwa sasa, je, inakuwaje? Anakuwa mimi nina kwangu nimejenga. Ukijenga, je, nyumba utaiacha mpendwa? Kazi unaweza ukaiacha, gari linaweza likabaki, mashamba yanabaki duniani. Utaondoka peke yako, umevikwa nguo moja, umeviringishiwa sanda, umewekewa pamba puani, masikioni na mdomoni. Wanasema ni sala za mwisho, tuage marehemu. Watu wamekaa kwenye jeneza, mmoja akashika kapafyumu, anapuliza kidogo, pss, anapulizia uso wa marehemu usinuke mbele za watu wanapoaga, na anapulizia kale ka perfume. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake usinuke. Wewe sasa ni takataka. Ulikuwa ni mzuri sana, ulisuka twende kilioni, ulisuka jicho la mke mwenza, ulisuka mchicha. Sawa, haina shida, lakini ndio imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Maisha tulionayo ni ya muda mfupi.
Leo tupo, kesho hatupo. Leo unavyoegeshwa unavyo, yanabadilika wapendwa. Kuna watu wana kiburi, ukimwambia habari za Mungu anakuambia unaniambia mimi nina shida gani? Nani amekuambia sisi tuna shida? Unatuonaje kwanza? Ukituangalia haraka haraka tunavyocheza kwa raha zetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaimba kwa raha zetu, haleluya. Tunamtukuza Bwana ambaye ametumba, ametuweka chini ya jua. Jioni ya leo nakuita kwa Yesu. Naita wanawake, naita wanaume, naita wazee kwa wadogo. Watu wa Mungu, sikiliza, Mungu anakuhitaji. Utukufu kwaya, njoo.